Kwa sababu gani? Kwa sababu mioyo ni kichaka. Hii mioyo yetu ni kichaka. Hujui ni nani mwenye moyo safi, hujui ni nani mwenye moyo mbaya. Hata mke wako pia hifadhi, muhifadhi mke wako vizuri. Hapana kuweka mke wako katika nini? Status nini zile mnasemaga zile nini? Eh, zile nini huku unaonyesha kwenye WhatsApp nini mnaita? Profile status. Eh? Profile, yeah? Eh. Kuna watu wanaweka wake zao katika profile hizi, status hizi, sijui nini hizi, anamrusha pale mke wake, tena siku ile ya harusi au ndo akajipodoa vizuri, ndo anamweka pale. Utaibiwa. Kuna watu wana maradhi katika nafsi zao. Fi kulubihim maradhi fazadahumullahu maradha. Katika nyoyo wana maradhi alafu Mungu kawazidishia maradhi. Usiweke hivyo. Wengine tunaandaa harusi hivi kubwa kabisa, alafu tunaenda kumwanika mke wako hivi. Lete walishane keki. Sio nini? Wako watu pale wanasema hao tunawapa muda mdogo tu. Yule binti mimi simkosi. Lakini akija pale, ah rafiki yangu, na ndio ale kuchangia laki katika harusi yako. Saifullah Online TV, elimika badili.